Pia mimi nimefurahia kuona. Like you're good. Baby girl, you look good. Natural and I love you like that. What's your favorite meal? Oh, utasema chapo. Chapo na ndimu. Nonsense! Oh. Ndoa maluya, unjua tuengu uantrejo waluwa, seme ugali na kuku. Ugali na kuku. So, hii ni kama appetizer kwako. Kwanza mchele, rice is not a food. Nonsense! Maybe tunaweza end up kwa together na drama za bibi mama mizi. Hizo nazo ni red flag. You saw the red flags, baby. Hata sija plan kumari anytime soon. Juhia venye economy inatupeleka si kuzuri. Huyu mtu ni memunyarosha. Utanireta aje out of 10? 0. Not even a 1. 7. 7 kwangu simbaya. 7? Yeah. Okay. Fear men. Mweza kuwa nasima unade mwingine na umejaza laini uko nje. Wa, mini loyal mbaya tena. Yeah. I may say I'm the loyalist. What? Loyalist. This woman does not know anything. She doesn't know anything at all. Yeah, Mr. Nezani manage. Because me ni rude girl. Hey! Me ni ule mtu nikikasirika napasua sahani kwa nyumba. Oh God, help me. Lakini given a chance, najua siezi lemewa kugurumisha. Huh? In life, I didn't want a man like you. You did not want a man like me? Ningependa dem pia na anani understand. Like mwenye anaweza nishughulikia. What? Anaweza nishughulikia. Nataka ni ule mtu akona tabia mbaya. Like kwa hizo qualities zenye ume mention, sijaona kama kuna nini na nisaba. Hakuna. Qualities huna, siku ubaya huna. Ni sawa, siwezi feel vibaya lakini umenidamage kidogo. Ah, lazima udamijiwe. I beg. Hawezi pitia kwangu hivi, maybe ujue place naisha. Siko ubaya zi. Like juu mimi kwangu na feel ni kama you are the one. Hey, wacha hiyo feel niishe ba. Yeah.